Cindy Young. Mchezaji zamani wa KMC. Yuko chini ya Ishmanula. Ameshika paji lake la uso. Tazama Haruna Moshi Boban. Alikuwa anasukumizana pale na Aisha Salum Manula. Shaka mkono ule wa Haruna Moshi katika paji la uso la Aisha Manula. Tazama kwa ukaribu zaidi. Kwenda kugonga ile katika paji la uso. Na akiba ya mabao sita. Niki Pepsi kile kwenda kumpiga Aisha Manula. Ni kadi nyekundu kwa kutoka kwa mwamuzi Lodovic Charles. Kwa mwamuzi ameshindwa kucheza mpira Haruna Moshi kwa bahati mbaya. Malish. Nenda kapumzike tu.